Kama ilivyo kawaida, kabla ya kuingia katika msimu mpya, basi vilabu mbalimbali nchini Tanzania, system hii imekuwa ikifanywa na vilabu kama sio viwili basi ni vitatu. Klabu ya Simba, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba, na maana Singida Big Stars, ambao wamekuwa na siku zao maalum, lakini katika uadhimishaji wa siku hiyo basi wanafanya vitu mbalimbali kama vile kuwatambulisha viongozi wapya pamoja na wachezaji wapya waliojiunga na klabu hiyo, lakini pia huwa kunakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki. Pia kunakuwaga na mgeni ambaye analetwa katika mechi hiyo. Sasa klabu ya Yanga wao wametangaza siku rasmi ya maadhimisho ama kilele ya wiki ya mwananchi. Siku zote inaanzaga wiki ya mwananchi, kisha kama baada ya wiki moja basi huwa ni wiki ya Simba, ambayo huwa inafuatia. Kuelekea katika wiki hiyo ya mwananchi, Yanga wao tayari wameposti katika kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kote huku Yanga wameposti na posta walioiweka yatakuwaje. Je, timu gani italikwa katika kilele cha siku ya mwananchi pamoja na supplies mbalimbali ambazo zitatambulishwa na klabu ya Yanga? Triple Media tutakuwa live kukuletea matukio yote ambayo yatatokea kuhusiana na siku hiyo ya mwananchi.